Hatma ya jopo linalomchunguza jaji wa mahakama ya juu Philip Tunoi inaning’inia. Hii ni baada ya mahakama ya juu kuamua hapo jana kuwa umri wa kustaafu ni miaka 70. Wakati huo huo, kikatiba jopo hilo linafaa kumchunguza aliye jaji wa mahakama, lakini kama ilivyo sasa, jaji Tunoi sio jaji wa mahakama. Lakini kama anavyoripoti ni kuambua, jopo hilo litaketi Jumanne kuamua hatua ya jaji huyo kufuatia uamuzi wa jana katika mahakama ya juu. Lililowazi katika jopo hili kufikia sasa ni kuwa uamuzi wa mahakama ya juu kuhusu miaka ya kustaafu kwa majaji una nafasi kubwa katika mwelekeo wa jopo linaloongozwa na Sharada Rao. Jopo hilo limesitisha vikao hadi Jumanne wiki ijayo kuwapa nafasi mawakili wa pande zote mbili kupitia uamuzi wa jana wa mahakama ya juu ili kubaini wapo jopo hilo litaendeleza vikao. The application for review and for further stay orders will be made tomorrow before the Supreme Court. So whereas technically there may not be a stay at this moment, it would be unwise for us, I think, to proceed without exactly, without knowing first of all what was ordered and secondly what the CJ's direction would be on Thursday, is it? Thursday at 11. Okay. Ni uchunguzi wa jaji Philip Tunoi ambao unategemea sana kipengee cha 168 cha katiba ambacho kinaangazia njia za kumuondoa jaji mamlakani. Kipengee hicho kinasema kuwa atakayechunguzwa na jopo linaloteuliwa na rais au kutokana na ombi la Mkenya kwa JSC au kwa mswada wa JSC ni jaji wa mahakama. Jopo lililoundwa la kumchunguza liliundwa baada ya yeye kung'atuka kazini kama jaji kwa sababu alikuwa na umri wa miaka 70. Na hapo jana mahakama ya juu ikatoa uamuzi kwamba miaka ya kustaafu kwa majaji ni 70. Yake ni 72, hilo jobu halina kazi tena. Watasema kwa kimombo, kazi yake has been overtaken by events. So hiyo judgment ya mahakama kuu ime overtake lolote lile walikuwa wanafanya kwa sababu jaji Tunoi si jaji tena. Notisi ya kutangaza nafasi ya kiti cha jaji Philip Tunoi, Kalpana Rawal na jaji mkuu zimetolewa. Sasa jopo la kumchunguza Tunoi halina uwezo wa kuendeleza uchunguzi kwani yeye sio jaji katika mahakama chini ya kipengee hicho cha 168. Jopo lilifanya jambo la busara kusema hawawezi kuendelea tena mpaka wakabidhiwe uamuzi wa mahakama kuu waangalie huo uamuzi wasema nini. Kulingana na mahakama ya juu ni kwamba jaji Philip Tunoi amekwisha kustaafu akiwa sasa katika mwaka wake wa 72, lakini ni uamuzi wa Jumanne katika kikao hicho utakaoamua iwapo uchunguzi dhidi yake Philip Tunoi utaendelea. Nicholas Ombua, KTN Leo, Nairobi.